mashule mengi hayajakufunguliwa kwa sababu shida hiyo hiyo ya mafuriko ya maji. Zaidi katika mahali pengi kama alivyosomea mwenzangu, maji yametoka mbali yakienda kuadhiri kwingine ambapo siko mvua ilionyesha. Na pia serikali yetu inaweza pata maarifa na wengi, ambapo maji kama haya unaweza kuweka mabwawa ambayo yanaweza kushikilia maji yale yatumike kwa irrigation, kwa sababu is a big waste. Japo kuna mafuriko, baada ya muda mfupi maji haya yakiisha, tutakuwa tena ukame umerudi tena. Maji haya yashaenda baharini na hayakusaidia sana, wala yalifanya kuharibu tu. Kwamba kuna uwezekano wa planning of jinsi maji na mito inavyowekwa kushikilia yale maji yawe mabawa makubwa ya maji ya mimea ya irrigation, na pia mambo kama kutumika kwa kutengeza pia umeme kama tunavyoona dams zetu za kule sehemu za juu. Mwishoni, naamini kwamba jambo hili litupe funzo tena na tena. Wataalamu wanatuambia wingi wa mvua kama hii umetokezea tu 1961 tulipokuwa na mafuriko mengi, wakati ule tunalipwagiwa chakula na ndege.